sina ubaya na ambition za mtu yeyote. Kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi. Kweli? Kutoka MCA mpaka rais, nani anachagua, si ni nyinyi? Eh? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku. Ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli? Ya? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu. Ya? Kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya. Na mimi sitachoka kuambia Wakenya, achagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni? Ama inaendanga namna gani? Lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku, na wakati nilisema hivyo nikasema, jameni, kwa heshima kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi. Ewala. Kama hivyo ndivyo umeona ndio inakutosheleza, endeleeni. Sisi na wale tumebaki tufanye ka. Kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu si sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia. Tunaelewana? Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Sasa tunaingia kipindi ya siasa. Kila mtu ako na uhuru sasa. Wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia. Na niliambia watu hii ni marathon. Ya? Kwa sababu Hii ni marathon. Ukiona mtu akisema mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi. Si ni namna hiyo? Ngoja. Mosmos. Waja. Haja kubwa. Tuungane. Nimeambia watu tukiwa hapo tumekuwa kwa hospitali ya kwamba kama sio kuungana na kufanya kazi na wenzetu across the political divide, mengi ambaye tumetimiza hatungeweza kutimiza. Tunaelewana? Hatungeweza. Kwa sababu inchi ambaye kazi yake ni siasa 24/7, masaa ya kazi na maendeleo yapo wapi? Yawezekana? Ukienda kama hii bill ambaye sasa imekuwa sheria na unaipinga ukifikiria wacha nipinge, nitaumiza Uhuru, sasa utamuumiza kwa njia gani? Sini wananchi wanaumia? Sini wananchi wanaumia jameni? So that is not leadership. Ati ndio upate nafasi na ndio umesikia. Mimi nawaangalia tu, sasa ongeeni tu. Semeni yote ile mko naye, muitoe kwa roho yenu, museme. Mimi siwajibu kwa sababu sina haja. Utamjibu saa ngapi na ufanye kazi saa gani? Sini namna hiyo? Mwataka tujibiane ama mwataka tufanye kazi? Si ndio hivyo? Sini namna hiyo? Na kazi tutaitekeleza. Na nyinyi niwaulize, na nyinyi pia mushikilie amani, mushikilie umoja. Tushirikiane, tubadilishe nchi hii yetu ya Kenya. Iwe vile misi ametuambia, mtu anajiuliza naenda Dubai kufanya nini na Dubai kwa hapa Nairobi. Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Mtu aseme naenda sijui kutembea mabichi ya wapi, barabara iko hapa, niingie Mombasa nikae starehe na bibi, nipumzike na watoto, nirudi kazini. To show you how Kenya has changed. Hii COVID imetufundisha na imetufungua macho.
kwa sababu ya ile kazi tumefanya kwa SGR na ile kazi ambayo tumefanya ya mabarabara, ni wananchi wengi ambao wameweza kushikilia kazi zao. Kwa sababu hata kama wazungu wale ambao tulikuwa tumezoea ati hawa ndio watalii wetu, tumepata wazungu wapya, wazungu wa Afrika ambao wanatoka Mombasa wanakuja wanaweka hela zao hapa, wananchi wanapata kazi and our hotels have been working. This is something, nakuna mzungu amekuja, si ndege zilikwama wakiambiwa ati msiende kwa Afrika mtapata COVID na hawa ndio wanakufa huku, sisi hatuja si hawa ndio, lakini huko wanasema msiende huko kwa Afrika, hawa mtapata COVID. Sisi tukasema basi mkae na COVID yenu, sisi tuendelee. Na jameni, tumesurvive ama hatuja survive? Si tumesurvive ya? Na tunataka sasa tuanze hiyo mwenendo wa kujitoa, sasa turudi biashara, turudi makazi ile ambayo tulikuwa tunafanya, uchumi uanze kukua tena, and we are becoming more and more self reliant than ever before. Na hiyo ndio barabara ya kujenga nchi eh? Sini namna hiyo yeah, yo, ha, sasa, anyways, lakini hiyo ni andani, lakini yangu ni kusema tushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambaye ametuwezesha kutenda, na tuombe Mwenyezi Mungu ya kwamba pamoja kama Wakenya tutaweza kuungana pamoja na tuunde serikali ambaye itaweza kuendelesha hiyo kazi na kuiongezea hata zaidi ya? Na iwe serikali ya umoja, na serikali ya amani, na serikali ya mapenzi, sio yale chuki ambaye imesikia wengine wetu wakitupa huko huko na huko na huko. Chuki haijengi nchi. Haijengi nchi. Na ndipo mimi nasema Wakikuyu wana msemo wa kusema matusi ni ndio adornment, na Kiswahili ni nini? Migadhe ni kipi? Matusi ndio ushanga wa viongozi. Kama hutusiwi wewe sio kiongozi. Kwa hivyo mimi nasema ukisikia wakinitusi zaidi ujue ni kwa sababu wanajua wanagongana na mtu ambaye kwa sababu kama ungekuwa bure vile wanasema hata hawangeongea zako. Lakini wanasema ule yako na sawa. Hii ni ushanga unaweka tu, unaweka, unajibamba, unaendelea. Kwa hivyo wenzangu, tuwe na amani. Tuwe na siasa za heshima.